tukirudi kwenye ile nia ya uanzishwaji ule, ilikuwa tu sio pesa, kwa sababu kwanza tunafahamiana wamama wa kikundi fulani. Ndiyo. Kama kibaa kule ndani ndani, sijui unakuta moshi kule mwanga ndani ndani. Kwa hiyo tunafahamiana, Rita anamfahamu Asha, Asha anamfahamu Yusta na wengine, kwa sababu tunataka tukutane watu ambao tunafahamiana, ambao tunajua kwamba wote tuna malengo ya kweli, sio wababaishaji, ili tusilete ule usumbufu ndani ya kikundi tukatumesha tumeshaingia. Kwa hiyo mfahamiane na muwe kweli mnania moja ya kwenda kufanya kile ambacho kubaliana kufanya, ambacho ni kuinuana kiuchumi. Alafu pia ni ile kukaa pamoja na kujua, aha, Rita anafuga ng'ombe, dada fulani analima, nani sio anafanya nini. Kwa hiyo hata kiuchumi tunapeana maarifa sisi kwa sisi. Yeah. Lakini pia unakuta kuna wale wataalamu wa kiuchumi pale kijijini. Kwa kama vile mtaalamu wa kutibu ng'ombe pale kijijini kuna fee. Kwa hiyo mnaweza mkamwalika hata yule akaja akawafundisha kama kikundi. Kwa sababu mwisho wa siku tukikupa hela, kama hatujakuandaa namna bora ya kwenda kuzitumia, utakwenda kuzitumia vibaya. Na mwisho wa siku marejesho yatakuja kuwa vibaya. Na pia utaenda kuikosti kikundi. Maana kama hela zetu zile hazijazunguka, haujarejesha, mtu mwingine tunamkopeshaji. Kwa hiyo kuna ile kufundishana sana, kuwekana sana vizuri ile sawa na vitu kama hivyo, ili kusudi tuendeshe vile vikoba vizuri. Lakini pia wakati mwingine hata kule kijijini ilikuwa tu sio kwamba mtu anapewa hela. Wakati mwingine unakopeshwa ndama. Alafu ule ndama unamlea. Wow. Anazaa, unaweza kupata maziwa, mtu mwingine unakuja unampa tena ndama. Ili mradi tu tunyanyuane. Kwa sababu kama ndo ameanza, kama mimi nitaika pesa, nitakuja kukopa mara tatu, pale tunapoanza kuna kipindi bado ile inakuwa haijatosha ya kuwapa kila mtu mara tatu kwa atakavyokuja. Kwa hiyo kwenye kile kipindi tunasaidiana vipi tena, ili mradi tu tuweze tunyanyuane kiuchumi. Kwa sababu tunaamini mwanamke ndio mbeba familia. Kabisa. Na ndio alikuwa amekusudia kwamba akiwa sawa, watoto wake watakuwa sawa. Nyumbani kwake patakuwa sawa. Na mama akipata, kama unavyojua Rita, wewe ukipata utatumia vibaya wakati nyumbani hauna mchele. Yani ya kwanza na muaza mwanangu usu na wazalbati mie na muaza yasa. Yani kwa hiyo mwanamke akiwa empowered kiasi hicho, tunaamini hata familia zinakuwa empowered na kweli watu wamesaidika. Japokuwa kuna mengi yatasemwa, lakini pale katikati ya mafanikio ya vikoba, wanawake wengi wamefaidika na vikoba.